My check, Tigri check, my check, 1, 2. Boom. Squeezy binadamu na wagwaya. Hawa wili walikuwa wanapendana, kushikana, wakichinjiana. Nimona kwa news, walichinjana. Manze, dunia inenda wapi? Mandugu wana wana juu ya mali. Squeezy pesa thicker than blood. Beef ndani ya family ni bombo clat. Yo, skiza John. Akuna pressure, tuende kazi bro. Achigri check, my check. Yo. Eish. Skiza. Leona party full murui na pita na izo drinks mbio ka kiptanui. Nataka nike yo nikiamka asubuhi kando ya bed niko na demata misimjui. Nataka kuibiwa, nataka kubebwa, nataka kusema party yako ilishika. So nikifika poa home na niko na wallet na phone na nimeamuka all alone. Unajua inamaanisha nini party yako ilibo? Noma sana wazi, utaki mchezo. Major is in the building manze. Yeah, Major mwenyewe. Niaze. Unawakilisha kuwakilisha. Shukra manze, ni vile nimekosa mimea, vile nimekuja hapa. Sasa unacheki? Kidogo kidogo yani. Lakini manze nimeshukuru sana kuwa hapa. Bro, kwa life yako lazima tambla iko inadi. Lazima tambla iko hapa na mimea sana sana yani. Mimea pia lazima hapo iko. Ukiamka ngware nini ra? Wake and bake. Najua kuna wasewa najiuliza swali, wanataka kujua like Major before Major inge kwa msanii, before Major inge kwa limelight, Major likuwa anadu nini? Mimi nilikuwa nafanya odd jobs. So unajua nilijipata kwa situation yani. Nilijipata kwa situation like unajua sana sana unatakaga kitu yote kiape ni ya mokoro yani. Ama kwa na both mzingi na mokoro. Unataka kitu kiwapenia at least kumemaliza chuo, unaweza ku unaweza hustle nini unaona. Yes. So mimi zilinihapenia kama nilikuwa form 4 manzi. You know tema zangu nilipata ma brain tumor nini, so unacheki ile kunilove ku. Love kuchangamka na life mapema. So kuna challenges kadhaa umeko kuliko. Nimefanya vitu mob manzi. nimefanya biashara ya kwa sababu najua kuza njugu, kubandika maposta, kuza kahawa, naweza kupiga kahawa muenda. Pia tuko na uzaga uzikizi, kuna best yangu alikuwa na ban ma CD, them days usaku kukuwa na na YouTube. Sasa kuna zile CD zile imbozi zikibainiwa zikuwa zinaharibika. Sasa hizo zilikuwa nachukua, mnaziuza. Tunaandika pale vo reggae. Reggae. Tunaenda nini? Tuenda kushika wasewa high school manze. Tunaambia manze reggae mpya mizel mpya imetokea. Tunashika kusaya manze jua kuna mali ya kutest yani. Soma machuani chuani so chuani chuani. Kani ya manze ilikuwa ni kusurvive tu. Na bro umekuwa kwa game manze for long na ni ngoma gani yenye ilikutoaga tu kwa limelight ukawaka tu hivi Major ka come through? Jana kulienda aje ndo ilikuwa ngoma yangu yenye ilifanya nitoke. Manze. Hiyo ndo ngoma ulitoa kukawaka vinoma. Manze ndo ilikuwa ngoma yenye nilitoa, lakini jo before that kulikuwa na story mob before nifike hapo. Bana nasema hata nakumbuka nikitoka na kulienda aje nilikuwa na uoga yani unaona. Sababu hiyo time zilikuwa ngoma zote zilikuwa nakapuka beat liko hiyo tu titu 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 na cheki. Mimi nikitoka ilikuwa time ya manzi sdi au tizedo alikuwa amechunga alikuwa mingi hiyo time pia design flani unaona. Sasa mimi naambia Clemo ai. Juu sana tiki manzi juu yako na bidi yangu iko na hiyo track ya nini una cheki. Yes. Jimu hata kuna stoi kitu kidogo wako na hiyo flex wako na ile umenibamba vi Major. Zote ziko na hiyo tempo ya kuzitoka. So Kilimani anambia wewe niamini hii inatoka hii. Jimu niko na tiki manze bila hiyo beat ya sio kutoka ni itakuwa noma. Itakuwa noma. But venye ilitoka manze kitu ili yani by then ipo ukiwa na low expectation. Ni kweli yani. So ilikuja ikashika wase. Alafu before ni tuyo ngoma nilikuwa nipatana gana Eve D'Souza. Nipatana na Nyeri manze. Ini before na ni tuyo ngoma. Asa Eve D'Souza ilikuwa nafanya kitu fulani na Sprite. Ilikuwa story ya na maneno pia ya walikuwa nafundisha watu wa youth about maneno ya sex na HIV vitu kaa hizo. So akasema manze kaa kuna msanii hapa Nyeri anaweza. Ndio time ulikuwa msanii ulikuwa unatembea na CD yako manze ya beats. Kufuko, manze, ni uko ready.
nikapia na CD yangu manze nikapofumigiza na kuliendaje. So Eva kanita kanambia jo ukwetwa gangoma uniletee. Ah miaka zimeenda sasa always mwana anakukumbuka. Siku moja John nikambia gona madi manze Eva anakutafuta. Sema jo kumbe anakumbuka manze. Anakumbuka. So yani nikaanza nilikuwa napeleka ga wasa walikuwa natuma gangoma na email ama wengine wanatuma sijui wasi wa errands lakini mimi nikuendaga mwenyewe enda kwa station napatana na wewe na kuwai unamwaisidi ukinambia ninge interview na ingia saa hiyo hiyo nilikuwa hustling manze but hivyo ndo ilianza yani so kuna tukadhaa walini hold down hiyo time kwa sababu pia kali filiku nafaitiwa sana hiyo time. Yes. Kwa time ilifika by the ilikuwa noma sana kwa ngoma za Khalif. Kweli ha. Kulikuwa na war. So kulikuwa na avenues ilikuwa chache. Kulikuwa na wale wasio walikuwa true. Kama Yves D'Souza, DJ John, akina Cream. Yes. Unacheki wasio kama hao. Wesley. Aha. Hao wasio walinisaidia sana. Ngoma ikakam through. Mr. T. Hao wasio wafiti. So muziki ilikam through. Nilikuwa nauza like kama ngoma yako ingekam through ama like major angekuwa star sahi ungekuwa na dunini. Like tuseme muziki ngoma inje. Ungekuwa meja angekuwa na kuteka labda. But hapana, nilikuwa najuaga nasema nini. First of all, mimi najua mimi siko mtu wa kuchagua kazi. Yes. So tuseme tu ile waxing inipatia nini? Dofiti ningefanya hiyo. Lakini nilikuwa najuaga spendi job ya kwenda place moja. So labda ningekuwa dere wa trailer. Unanielewa? Yani job yote ina involve kumove kuna ka place moja. Si kuna place moja. So ningekuwa maybe ningekuwa dere wa trailer ama ningekuwa makanga wa trailer. Yani ningekuwa job any ama ningekuwa just job yote. Ni na involve kwa sababu na imagine unaniambia kutoka ghetto so sio sina skill nyingine. So nafikiri ningefanya anything in involve kumove. Hakuna kukaa place moja. Hakuna place moja. Na venye sasa umekoa kwa game umekoa kwa industry. Ni challenge gani big major shall go through like eh iliku hit mpaka ukasema mimi nasikia hapa ni give up hata naweza quit. Masana sana mimi ni ukianza. Kuna wale una look forward to kwa meet na nini. Msema amekuwa na wewe unacheki. So unaweza sema challenges napata ni unakuta wasi fulani nilikuwa naona walikuwa wananipa inspiration. Saizi wanataka nikukua kama enemies yani. Yes. Ni kitu saizi father yani kwa sababu unacheki ni mtu haujai mpigia simu mkakosana haujui kwake. But unacheki tu msiana nikisema yeye ni mismatch ya msami mtukana lakini ile mkipatana na kukuta vibe yani energy yani unajua mimi ni za ride energy unasikitu energy ingiani unaona na nime hiyo nasema ni hard for me kwa sababu huyo msani nipatie hiyo energy ni msema nze ajui nikiwa ghetto nilikuwa na look forward kwa meet yani unaona hiyo unaweza sema ni kitu nime realize na industry yetu yani industry yetu ni ile kama uko na supermarket ni kusaidia uko na kiosk usiwaka hard ufike supermarket yangu. Ubaki na kiosk unaona baki na yako so ikikani kama unakuja kupata supermarket unakutana unataka kufungua tena branch nyingine inakuwa ni noma tena sana. Ni comment gani ya fani shaikuuma like yenye eh msame comment hapo wenyewe uka feel like ufan jo ameniingilia sana vinoma. Hata si mimi nimezoea unajua. Mimi kuntu naweza niambia. Ara mimi the only place takayo kuona comment mbaya ni kwa page yangu. Mimi by the way kwa mimi nimemuko nimeblock wasi wengi. Kuna kwa IG kuna mblock msia kuna mimi sina time. Unaelewa? Mimi napenda vibe fiti. Niko mimea nataka nikiingia nione ma memes ni cheke. Ni kweli eh. Unaelewa? So nasema ile kitu chenifanyika mbaya ni hata si kwangu. Hiyo time nilikuwa na date yani. Then nakumbuka nilikuwa nimeka picha. Then fala fulani akaandika about atuo dems umwambie angalie stretch marks zake. Wachikio kitu. So afterwards kuja kuona maybe unauliza msi mbona unavaa nguo
ukimwambia kwamba nivae mavai anakuambia siwezi vaa juna inaonekana hapo na muuliza issue imetoka wapi by the way sikambura amekwambia ati unakumbuka comment niona ka comment fulani ndio nikajiuliza kitu sasa imagine nikarudi but sasa ilikuwa too late nisha post ikabidi rudi kudeal na huo msee unaelewa. So ni zasema tu yani vitu zingine watu kufanyaga hawajuagi huwa zina affect wase unaona. Na by the way niambia madem yani hata wewe ni shahidi wangu ama labda sijui. Kweli. Hakuna mwanaume anashughulika gani na kitu inaitwa stretch marks. Kabisa. Sisi tunaendesha gari. Mimi sikia boyo wangu ameniambia ati mbona tano wa dem ndio ana ma stretch marks. Hakuna. Kwanza stretch marks inamaanisha manzewe ni manzi umekomaa, unajielewa, unielewa. Gari bora big iko fit. Yeah, manzee, so naweza sema manzee hizo ni vitu like sio nakuta mtu akiambiwa atasamba kazi vangu, unielewa. Inamuaffect personal na inamuaffect personal na uko fit vile uko manzee. Yeah. Na pia wasanii wamekuwa ki go through ma depression na ma stress. Kwanza during this COVID-19 season. Yeah. Wewe unaweza address aje hizo issue because umekuwa kwa game na mbeko tukiluzuluza wasani katha. Okay. Mweza sema hivi. Shida ni kujaribu kufit in. Na lifestyle. Unacheki. Ukiwa msani. Uwetu ni kama any other profession. Unaona. Ukiwa daktari lazima usave. Ukiwa mtu wa biashara lazima usave. Ukiwa na stoli yako lazima usave juu ya kwenda viatu zingine unaelewa. So sijui nani alikuja akaweka tu usanii ndio ile career unafuharibu ganzi yako kwa sababu unafaa kuonyesha kitu fulani unaelewa. So mimi nasema tu azin lifestyle what you kwa kitu realistic unaelewa. Corona iko kila mahali imeaffect kila mtu. So manze ndio najumuona ma Jordan zingine mpya lakini basic needs zako zinakaaje? Umeshika? Mbona unashindwa kushikilia ushikileleshwa? Na works haziko saizi. Unacheki? Kweli kabisa. Unaweza rudi hapa chini kidogo lakini unacheki hiyo status quo. Na nafanya gasaniwa waumie. Unacheki mimi navaga shati moja nashindwa kiniingilia. Mjana navaa shati moja. Lakini hizo siku nimenunua mboga yangu unajua nimekula fiti. Nimekula fiti, nimelipa stima yangu unanielewa. Hakuna jamaze jo cheki ni nani mwenye kuona kiliti mamu. Ati kila picha napiga nikiwa na nguo mpya. I make sense. I make sense. Una fresh okay, out ya nini? Opinion yangu unanielewa. Ni kweli. So nasema sana sana wasanii ni lifestyle. Kama sisi nikikama hapa hivi nimecheki mse fulani alikuwa anapika tu bajia nikajambia nikitokea interview lazima kabajia kwa kona hapo hivi kwa sababu bajia ziko zimeweza mba si ndio eh. So unacheki lakini sasa atisona kutamanzi nikiwa hapa hivi lazima nikakule place high end hoteli bigi ukipata do acha nikwambie ukitamani material things utaikuwa satisfied. Yes, unacheki kweli kabisa. Utanunua Range Rover ya 2018. Msee mwingine naye akuja na ya 2021. Akwambia yeah. Kuwezi fanya hivi. Sasa umeona yako pia iwe? Haiwezi. Haiwezi. Unaona nasema utakaa 2021. Bala utakaa. Ukibada ukisema nikufikia 2021 tuko 2025. Yeah, ashafika huko. Sasa 2025 hata unaiambia jo tuende jo inae. Sasa wewe yako wewe sio umefikia ila kujipark. Unaonelewa? Ni kweli. So ukisema nikukimbiza. Kama ni simu manze, kila siku kuna simu mpya iko na feature yenye hauna. Kweli kabisa. Lakini usinongea na simu. Eh, ni kweli. Ni apps gani una need kwa simu yako? Hizi za kawaida tu. Za kawaida, si ndio? Usha realize hata ununue mic gani ya phone bado uko tu na WhatsApp ile. Set yako sijui nani. ID yako ni ile ile. Ni uongo. Si ni kweli. Ukasema ufikirie. Ni kweli. Ni sasa tuna brain yako. Ati kwa sababu hiko na WhatsApp lakini siwezi fungwa na kidole na ni simu nyingine. So in short jaribu kusema auto yuko satisfied. Kweli kabisa. Satisfaction inatoka from wewe. Ni nini nakufanya ukue happy? Yes. The satisfaction ni kitu nafanya happiness yako iendelee ku glow. Na kuchekia happiness yako iko tu hapa. Do inafaa imagnify happiness yako saizi vile hauna do. True. Unajuaje? Happiness yako ni kukaa na maboys wako. Maybe kuna boy wako fulani uko close naye na hata bro yako ama sister yako. Yes.
happiness yako manze ni kusaidia wasi kwa children's home. Mm-hmm. Ulikuwa unapata dhautano yako na nunua maunga nini mna mnaosha huko hivyo. Mm-hmm. Happiness yako ni kukaa na mtu wako. Mm-hmm. Maybe ni single dad. Yes. Ama uko na familia, happiness yako ni familia yako. Mm-hmm. So watu wanaona gotingo na get wrong ni ukipata do, mm-hmm, unafikiri sasa happiness yako, mm-hmm, ni vitu zingine, mm-hmm, kama kukuwa na gold watch, kukuwa na phone latest, kukuwa na gari latest. Lakini unacheki, that's, mm-hmm, that's unaona wasi wengi kipata gado, bado wanakuwa, mm-hmm, na depression. True, true. Kwa sababu wamefanya happiness yao ikuwe complex. Mm. Lakini inafaa tu imagnify, mm-hmm, ile happiness ulikuwa nao kama hauna do. So tuseme sasa umekuwa millionaire. Mm-hmm. Si bado bwako unapenda kula jaba naye. Yeah, yeah, yeah. Unamuingiza mnaenda kula jaba Zanzibar. Lakini bado happiness yako tu umeifanye kuwe kubwa. Kama ni familia yako ulikuwa unapenda kuchill na muone Cartoon Network. Yes. Sasa unaweza afford do kwenda kuwapeleka Masai Mara kila weekend. Mm. Utakuwa more happy. Kweli kabisa. Umecheki? Akia nani? Nakwambia hey, meja mwenyewe. Nakwambia hii ni mambo ya babu. Wazee. Unapatia na advice nyingine na sana. And of course nimecheki umefanya makolabo kadhaa na wasanii. Karibu tuseme almost karibu wasanii wote Kenya bro. Mm. Ni msanii mgani mwenye ushaifanya naye collab na feeling like mpaka leo? Msanii yako dope sana. Kuna collab tu fulani niko show ilikubamba. Zote zilinibamba. Mhm. But zisema ule msanii nilifanya ngoma na yeye anaweza kufanya ngoma na ni Saru. Saru. Sababu ni kitu fanya ngoma na Saru, mm-hmm, akakusana na management yake. Mm-hmm. Ngoma ikatolewa YouTube. YouTube hiyo ngoma ya leo. Mhm. Mhm. Kutolewa YouTube manzio ngoma imeka inza YouTube kama 4 months hivi niona imerudishwa juzi na tena irudishwa kwa account yake. Mm. So hiyo iliniuma hiyo. Mm. Iliniuma kwa sababu sijui ni nini management yake na imebidi Saru anze, mm-hmm, fresh account nyingine na pia nafikiri watu wa subscribe kwa account ya Saru. Ya Saru ndio Saru, mm, vivo nafikiri, mm, ama I think. Yeah. Na confirm hapa kabla webu ni confirm hapo hivyo kabla. Anajulikana kama Saru Vivo. YouTube channel yake mpya. Mm, let me confirm. Na hiyo story ya managers na my YouTubes nini ni ujuma wasanii wengi pia wamekuwa kitolewa mangoma zao wakikosa na managers. Ni kwa sababu sasa unakuta. Aha. Kwanza ni posa na umeulizia swali. Hebu angalia ngoma yake something Saru rumba flani. Mm, rumba Saru, Saru. Ndio angalia hapo angalia account yake. Yeah, Saru Vivo. Saru Vivo sindo? Yes. Manze. And also yeah, Saru Vivo hapo hivyo. Unaona hapo account yake ndio hiyo hapo hivyo. So guys go and subscribe hapo hivyo. Yeah, manze alinyang'anya account manze nilikuwa na subscribers wengi na mimi najua kwanza account nyingine ni noma. Mm. So also subscribe hapo kwa Saru Vivo. Bali ni umkumuliza? Mhm. Niko nimeuliza about artists na ma managers. Unapata time yenye wasanii wanakosa na ma managers ngoma zao zinapuliwa down. Eh. Yeah. Sasa noma ni? Yes. Unakuta wasanii wengi wametoka ghetto. Aha. Si kila mtu anajua mai kutumia maneno ya YouTube ama internet. Yes. But msanii rapa mkali. Aha. Mimi nasema kama wewe ni msanii, mm-hmm, anza kujelimisha na YouTube na wakaje, mm-hmm, jua kupost ngoma YouTube, kuwa na password yako, mm-hmm, kwa sababu unatiki nini, mm-hmm, password yako ndio kila kitu, mm-hmm. Sasa vile inapendiki unakuta huko na tale na kwambia niaje nataka kukumanage, mm-hmm, nachukua hata mimi ndio umefungua lakini ndakudanganyaje, mm-hmm, ndio mimi niko na usitumie password ni upload niko na YouTube usiwipe ana password yako. Password yako ni kama password ya YouTube ni kama M-Pesa. Yes, yes, ni yako peke yako, hiyo ni yako peke, hiyo ni siri yako amba, mm-hmm. Saka vile ambu kuanda vitu fulani, uh-huh, kuwa na written, uh-huh, agreement. Yes. Umenielewa? Melewa na kuwa na written agreement, mm, na umsia kupatia ID yake, mm-hmm, uandikisha kwa ID yake, mm-hmm, alafu kila page, alafu ni kwa mtu anawambia wasee kitu, mm-hmm, ukenda kusign contract, make sure umesign kila page, mm-hmm, usidanganya kusign tu page ya mwisho. Mm. Utashangaa pages zitabadilishwa huko hivyo. Vitu ziko zimani huko hujaona unaona. Sign killer page. Mm. Na wewe jua wewe ndio msanii. Mm. Na kitu kingine pia naweza ambia wase, mm-hmm, selo unaingia kwa kama ni YouTube lakini kama inawezekana baki, yes, na password yako. Mm-hmm. Kama lazima ushe na management yako kuwa na agreement before uwapatie. Uzuri wa agreement unaweza wapeleka kwa karao. Mm. Unacheki kweli.
another thing kama ni contract yani kwa sababu na cheki hata niko mbona sio ingiza gona hizi hizi ma atima international label hakuna kazi bana kweli kabisa wewe nani imeshisi ni on international label uko na timu si ameenda bala jona hakuna tunaona gazo artist juu hata sasa kuzitaja unaelewa at international tumetoka states bala jona at distribution hakuna Mavako tu. Umetiki ni vako. Ni kweli. I say first of all, wana kujaga wana uziwa sani nini. Wana kujaga wana kuzi ati, jo, we're gonna make you big. Yeah? Alafu wana kufanya ufili ni kama unawanid. Lakini wana wana kunidi wame kukujia. True. Alafu kwa sababu uko Afrika, wanajua. Wanajua labda utababaika. Unanielewa? Lakini wame kuja kukurip off wewe. Yes. Kusa mimi nili approach wana one of those record companies za... Stasema za India ya Afrika. So niko pona management yangu sisi tuliwaambia hivi. Mimi sitaki unifundie video. Nataka unataka tu ufanye agreement ya distribution peke yake. Distribution peke yake. Na percentage yetu ni bigi kuliko ye. Yenye. Aso alikataa. Watu wanataka kuzinvolve na kila kitu. Wanataka kutumia. Unanielewa? Kama una wanataka kutumia ni erikae, unanielewa? Kweli. Hakuna haja ujiingize kwa ngori. Kwa sababu unajua kwanza wanakoga wanoma wana mikigisho hizo kwa ni 5 years 3 years juu wanajua gani wanajua gani wanakuingiza so atafanya contract ya 1 year so manzi mimi nizaambia sasa msasi kuja kukuuzia hotel ya mtu asikuingize asikuingize na maana so the other day tuliona honorable Raila Amolo Odinga manzi ametambua kumbe anasikiza ngapi ngoma zako bro ulifilaje like mse kama huyo mwenye Kenya jo mewaka nilifeel poa sana John nilifeel fiti na pia nilifeel udu 50-50. Hapana si udu kwa sababu yeye kunimention nilifeel udu kwa sababu ya wasanii wengine as in really feel poor sana vile Raila alini mention but nilisikia vibaya vile wasanii fulani na comedians fulani walianza kuiweka ati time sasa imekaa naelewa hako mtu ajui hata mimi najua unajua anajua shida yangu ni yes miaka yote wasu wakifanya wake na kwa hizi stories za politics walikuwa wanaendaga wasu wa gospel ama wasu wa Afrofusion. Yeah, true. Haugionaga msu wa genge manzee kwa hizo events. Ameko hapo hivyo, na mimi nimefanya show za campaign. Wasu wa genge mulikuwa mnaikago kabla, muhesh akamu. Nyi mnaimba. Muna entertain wasee. Dangani, mimi nimefanya hizo magig. Lakini sisi, ni watu kuchanga mshara ya. Sawa unatikilete mati sisa ndiyo wamepigyo simu ati muhesh anakamu. Unamebeja ingia stage, kuchanga mshara watu, weee. Sawa usha hivisha crowd. Yes. Asa msua gospel ingia hapo, hivamu ama msua Afrofusion, sindio? Nakamu kuentertain mweshimio. Kuna msua likuwa nandika, kuna msua aliwa ndike hiyo ni siyasa. Zi. Uja kituwa ni boni nini, wanazaribu kuota down kwa sababu ni genge. Ya. Yeah. Kituwa welewi. Mimi sijai yona, msu Afrofusion, ama msu wa gospel, ameenda nini ya gospel, ya politics. Niko wanameambio ni siyasa. Lakini genge imekuwa kichezo, genge imeanza kuchezo kwa politics, wanaanza kushtuka. Mimi naweza sema hivi, mimi nisikia poa vile amefanya hivyo kwa sababu nilijua next time itakuwa ni reckless. Next time itakuwa ni X-ray ama itakuwa whoever. Unacheki? Buda sile aso alikuwa na rombo sa sura yako ni mzuri mama huko kuna watu walikuwa wanasema ni siasa. Zizi. Huko unachekea ase? Bro siasa ni uongo. Nasema ukweli unaelewa? Lakini kabisa. genge manzina imetojo kidogo na rao. Watu wa sasa genge pia tuzo kwa podium manzee. Sasa ni sasa pia sisi tumehype pia sisi tulikuwa tuna perform ya crowd kabla Mwesha kam. Sasa imefika time. Swat a perform bila Mwesh. Yes. Mija perform bila Mwesh. Yes. Juwa perform bila Mwesh. Ni time genge chizo kwa po. Kwa podi. Mimi niangalia hivyo. Kabisa manzi. Lakini kani maneno ya siasa najua ni siasa. Najua siasa ni kila mtu anajua. Lakini pia ikuwe ni level playing field. Venye nafa. Msu wa Afrofusion akienda kurombosa huko, watu waseme hivyo. Sindio iko 50-50. Watu walikuwa tu hivi kila saa. Watu wa balance. Hapaswa wanaongea mbaya, hiyo ni ufala. Bro, tuwabebe hii design. Major. Ai. Wewe, from the top.
Nakwambia hii ngoma ilikuwa mbaya hii. Okay, volume zone. Safi. Karibu Kanairo, karibu Kenya. Kuja ni kushova koza wa Kenya. Tuna talanta ya kucheki weather. Iyo jua ni mvua. Na nikali, niko sure. Ukiwa kijani usikie umeboeka. Ukiona memes unaanza kucheka. Yo ni Kenya. Bati yako mbaya ukichoma picha. Utapewa hashtag apo Twitter. Uta trend. Customer Kenya ndo sema asanti. Nani yeye amelipa naseme asanti badala ya muzaji. Karibu Kenya. Tuna tabia zetu tu. Karibu Kenya. Si Masai Mara tu. Tuna madem peng peng. Mamuro mabazen. Lugha ya taifa ni sheng. Karibu Kenya. Tuna madem peng peng. Mamuro mabazen. Lugha ya taifa ni sheng sheng. Kanairo. Wacha nikwambie zo. Yes. Yaani hiyo ngoma nakumbuka ile time ndio nifikirie hiyo vibe. Yes. Ilikuwa juu ya Mavela eh. Eh ulikuwa juu. Kwa vitu baya. Wacha nikupote story hii track. So nikatumia wacha kwanza nikwambie. So tumefanya collab na wasee na mimi sikuwa nalipisha msee kitu. Yes. Free. So one of the people wenye nifanya collab nao nikawatumia track. Eh so ni yake chorus nini? We? Watu washiki simu. Watu wanalenga mbaya. Walai sikudanganya. Sasa sema ni nani? Asante ya punda. Asante ya punda mateke hapo. Shiki mashiki simu nini. Mimi nimeenda Tanzania. Sijui nini. Tu strong yake. Niko busy. Niko busy. Nikasema sasa kwa sababu hiyo beat vile nilikuwa nasikia kiro inakaa. Yes. Inikalii kama nafaka chorus ya. Rap chorus yani. So nikasema sasa hii ngoma itakuwa hivi. So nikotuma Mavela zangu tu karibu Kenya. Nikasikia ndio hiyo. Ya come. But then ilikuja out of frustration yani. Yani uka notice ya soko una tabia hapa nje. Matabia. Lakini kitu niliogandu nao kwa akili. Yes. But sikuwa nimepotaga ama sikuwa nimefikiria kuyu. Kule down. Nikasikia niingiana nao poa ni. Nika roll nayo. Tukimalizia, of course you being in the industry najua kuna wase wanakucheki pale hivyo nda kukua kama major. Wasanii pia wana come through. Unaweza wapatia advice kaa gani? Mimi naweza ambia sejo hakuna kitu kama jackpot mentality. Uje ile msanii anataka kuja leo ashike leo. Ambaye anataka kuja leo record leo ashike leo. Ocheki. Nasema yani respect the process yani kwa sababu process ya kufika mahali unaenda inaformigi character yako. True. Vile uta save, vile uta view life, vile una move. Una cheki. Alafu another thing manze, lazima uombe yani. Ino kitu moja lazima ujue. Kwa hii dunia, yes. Kuna higher being manze. Na ni Mwenyezi Mungu yani. Yeah. Apo ndo kila mtu sahau. True. Sile msa amekosa do, ama food, msa kugame nyenyekea mbaya. Ni kweli. Lakini sile vitu ziko poa. Watu wengi wanafanyaga prayer ya kunid kitu. Yeah, but watu wa less ufanya prayer kusema asanti. Kweli kabisa. Unacheki? Nakuget kweli kabisa. So kila siku manzee lazima useme asanti mali umefika, lazima useme asanti. Alafu another thing yani always count your blessing manzee. True. Always count your blessing. Before you criticize yourself, unaona? Hey. Kabla utamani nyumba kubwa, jua kuna msiana nyumba. Yeah. Kabla utamani kula prawns, jua kuna mse aja kula hiyo dondo umekula. Umecheki? True. So always count your blessing manze. We kuwa alive ni blessing. Kukuwa na familia ni blessing. Manze mi vilo nicheki hapa. Mi sina cousin, uncle, auntie, mama nani. Umecheki? Mi mamangu metuwa kwa children's home. So we kukuwa na uncle pia. Usidhani ni atini kawaida. Yeah. We kukuwa na cousin yako ni Ni blessing. Kuna wakina sisi atuna. Yeah. So ni blessing. Always count your blessing manze na utacha kuwa na stress mob. Alafu another thing kwa wasiwa yangu, wacha kucheki maneno ya social media na kutamani vitu.
Manze ni wacha nikuulize. Yes. So ndaka kwa Facebook watu wakipigana. Yeah, yeah, sana yeah. Sana madomestic violence ni okay. Yeah. Madome I mean. Maneno mingi mingi sana. Ushaiona kwa Facebook dome yote iko ghetto. Ni rare. Nakuuliza swali, ushaiona clip flani kwa Facebook atuwasee manze wako ghetto flani wakipigana. Ni rare. Unaona watu wanagwana upigana, middle class people msio kwa na moti yake. Mtu kwa na moti mwenye maisha yake iko. Umechekiwa na kuambia nini? Usitamani maisha ya mtu. True. Maisha yako iko sawa na ujui. Yeah. Always omba Mwenyezi Mungu, respect the process. Listen to your elders, yeah, yani kitu kingine wasio wana muhimu sana, yeah. Musikiza. Unazapata tu msim random mtu amekuongelesha msikize. Msikize. Uko na masikio mbili na mdomo mmoja. Unafusikie sana na uongelees. Eish. Bro. Ni ukweli. Kweli kabisa manze. Unanielewa? Nimekuget. Ukienda mahali msia kuambia tupitiage hapa hivi, ikitori na kuoga na wezi. Usifanye wewe ni mnoma, utapigwa ngeta, sikiza. Ni kweli, sikiza vinyo. Pitile nje ingi? Ingine. Itakusaidia. Itakusaidia. Kesho yake asubuhi utasikia mwenye kusikia vinyo alifa. Alifaje. Sikiza. Sikiza sana. Uh-huh. Na shukran sana kwa kuniita hapa. Pia sisi tunashukuru sana. Na pia shukran sana mzee vile by then nimekuwa nikiwa chiki kwa mtandao yani vile mnasaidia wagenge na nini which ni kitu fiti muendelee hivyo. Tunashukuru. God will bless na kila mzee mwenye anatucheki anatusikiza mali huko mzee. Yes. Shukran sana kwa kunisupport. Shukran sana kwa kusupport kusupport genge. Yes. Na kusupport ukongo unajua. Yani naopea tu gratitude yani. Bless up manzena, respect the process na dhahabu ndo ikuwe dhahabu, lazima ipitishwe kwa moto. Shukrani manze, bless. Tunashukuru sana manze. Social media handles tukimalizia pale. Ah, mimi niko tu na IG na YouTube. Na funny style up manze ni nge Twitter na mezo vitu zingine but IG ni meja genge na YouTube ni meja genge pia. Meja genge. Both. Tume appreciate sana manze kukamu. Asante kipawa manze. Manze to all our fans manze tunawapenda sana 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 manze. This is Kipawa. Follow us on TikTok Kipawa Official, on Instagram Kipawa _ Kenya and on YouTube Kipawa. Make sure kitu follow, ring the bell ama namna gani. Meja asante sana. Mr. Tambla mwenyewe. Ah, squeeze ni kubana. Ni kubana. Na watu wote kuchinjana. Watu wanachinjana squeeze. Wanachinjana sana. Moral manze. Risky, shukran manze. Timam.